Okay. Yes. Country. Mimi, country. Gari uliopewa Konde Gang iko wapi? Si kanyang'anywa au? Eti iko wapi? Iko wapi? Maki ulikuwa kauni kwa mbwembwe na suti za imba kwaya. Ulivaa? Eti. Bwana, suti za imba kwaya kweli. Kuna bonge la jumba bwana kule. Bonge la jumba lilishoneshwa na nani? Suti yangu itakuwa au ni lipi yangu ile? Bonge la jumba press nini ukapewa gari? Gari iko wapi? Nadhani gari kwa kimikataba zaidi. So baada mimi kumaliza, yes all good. Ukapokonya. Okay, mimi nataka tu nielewe kitu kimoja. Ni kweli kwamba ulipigiwa simu na Harmonize na ulivoenda ukawa una taarifa au labda pengine ulihisi kwamba anaenda kuchoga gari yake. Alafu akakwambia ulipofika pale akakwambia bwana niweke funguo zangu pale mzee baba si tumemalizana alafu kaanza ku request tena pembeni kwa madereva wa mitandao bodyguard wake anaitwa nani yule ilikuaje bodyguard wake nani yule nani anaitwa nani nyama mudi mnyama mudi mnyama alikuwa nyama alikuwa kazia pale na funguo kaiweka pembeni hamna ilikuwa ilikuaje easy tu no ilikuwa kwa ubaya wala hajamaizana kwa ubaya so so good yeah namshukuru Mungu kila kitu kipo sawa kabisa yeah hakuna ubaya wote na sina tatizo na Konde wala the whole Konde gang.